ni yapi sasa? Jambo la kwanza, an-nikahu, ndoa. Jambo la pili, wat-talaqu, talaka. Jambo la tatu, waraj'atu, narejea. Mambo haya matatu, ndoa haina utani katika Uislamu. Hakuna utani katika ndoa, hakuna maskhara katika ndoa. Sheikh, hatujaelewa vizuri nini maana ya hamna maskhara wala utani katika ndoa. Nyinyi mashekhe mnatuambia mke na mume bwana, ishini kama marafiki, mutaniane, maskhara yapo ndio yanajenga nyumba. Hata Mtume alikuwa akiwatania wake zake. Sasa hatujaelewa shekhe sisi. Kwanza naomba tufahamu maana ya ndoa. Nini maana ya ndoa katika Uislamu? Ma huwa nikahu lughatan wa istilaha. Nini maana ya ndoa katika Uislamu? An-nikahu lughatan, ndoa katika lugha maana yake dhammu shay'i bishay'i, kukutanisha kitu na kitu. Hii ndio maana ya ndoa. Unamchukua Bwana Muhammad unamkutanisha na Bwana Bibi Khadija, unawachanganya pamoja kindoa na kihalali. Hii ndio kilugha, kukutanisha kitu kwa kitu. Kisheria ndoa maana yake nini? Huwa aqdun la yasihhu illa biwajhin makhsusin wa kayfiyatin makhsusatin. Ndoa kisheria maana yake ni fungamano, ni agano, ni mkataba ambao hauwezi kusihi ila kwa mfumo maalumu na kwa namna maalumu. Hii ndio maana ya ndoa. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema mambo matatu, ukweli wake ni ukweli na utani wake ni ukweli, akasema jambo la kwanza ni ndoa. Anakusudia nini? Anakusudia hivi. Kwa mfano, Sheikh, wewe una mabinti, tajie binti yako mkubwa jina lake. Najat. Jamani, sikizeni vizuri somo hilo. Huyu bwana anaitwa Ghalib, akimfuata mtu katika hawa wanaume hao wanaorekodi. Sheikh anaitwa nani? Hussein. Akamwambia ya Hussein. Hussein akasema naam, nimekuozesha binti yangu Najat. Hussein akisema na mimi nimekubali, tayari ni mkewe. Anaenda kuchukua jiko bila wasiwasi wote. Ya Hussein, naam, nimekuozesha binti yangu Najati kwa mahari yake shilingi 50,000 au msahafu. Na binti kashaambiwa leo nakuletea mume anaitwa Hussein, na binti kakubali. Hussein hana habari, kakamata kamera yake anazungusha, kapewa jiko hivi, naye kasema na mimi nimekubali kwa maskhara. Okay. Hili limetokea Saudi Arabia. Mwalimu anasherehesha hadithi hii, kaandika katika ubao hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema thalathun, mambo matatu, jidduhunna jiddu, ukweli wake ni ukweli, wa hazluhunna jiddu, na utani wake ni ukweli. Jambo la kwanza, an-nikahu, ndoa haina utani. Ukimwozesha mtu binti yako kiutani, kimaskhara na yeye akaitikia, ngoma imetoka, ni mkewe halali. Na talaka, takuacha bibi. Wapi ufurukuti wewe, unaweza kuniacha mimi wewe? Na kwamba nitakuacha bibi, sasa kuacha, sababu tukono unafanyaje? Tayari bibie kwaheri kwa kuonana, ushachika.
Haya basi, nimekurejea, basi ufurahi, tayari ushamrejea. Hapa nadhani picha mshaipata, sio? Shekhe akawa anafafanua hadithi, mwanafunzi mmoja mkorofi akasema, shekhe sijaelewa. Shekhe kila kifafanua, shekhe sijaelewa, kila kifafanua. Shekhe akasema, kwa mfano mimi binti yangu anaitwa Maryam. Akamtaja jina lako nani? Akataja jina lake. Kwa hiyo mimi nakwambia ya fulani, akamtaja jina. Akasema, na nimekuozesha binti yangu Maryam. Akasema, na mimi nimekubali. Shekhe akachanganyikiwa. Shekhe akasema, acha sasa hivi, toa talaka. Sasa shekhe, vipi usimniozesha? Yaani mimi nimekuja darasani kusoma, alhamdulillah leo naondoka na jiko, ama kweli Allah akitaka kufungua anafungua. Shekhe ugomvi, shekhe akaanza kumfundisha, sema hivi, wewe Maryam, nimekuacha. Kijana simjanja kagundua kwamba hapa atakuwa namwacha. Imeenda mwisho akaona nisikumbane na mwalimu wangu, na mimi sijajiandaa kwenye ndoa. Akasema, haya ya Maryam, nimekuacha. Wakidhani hiyo sio serious, hajaachika, lakini kisheria kumbe. Kwani mtume kasemaje? Mambo, semeni Kiswahili, mambo mambo matatu. Ukweli wake ni ukweli na utani wake ni ukweli. Jambo la kwanza ndoa, jambo la pili talaka, jambo la tatu rejea. Sasa nadhani picha mmeipata, sio? Sasa tuanze na hilo jambo la kwanza, ndoa. Jamani, ni jambo ambalo ni hasasa sana kabisa, ni sensitive. Tena baadhi ya wanawachuoni ni washangazi, binti yako ndo kwanza yuko la 5, yuko la 6, alafu bwana akatamka fulani bin fulani, akasema naam, nimekubaozesha binti yangu yuko la 5, fulani binti fulani. Akisema nimekubali, wanakwambia ni mkewe tayari. Sasa kinafanyika nini? Anabaki kwa babake mpaka akue, na jamaa anavuta tarehe, anajua sasa la 5 ana umri fulani, la 6 ana umri fulani, la 7 ana umri fulani. Sasa kisheria anaweza kuwa mke, anachukua jiko lake. Leo Waislamu tunachezea ndoa. Ndoa ndugu zangu ni nusu ya dini. Bwana Mtume anasema, man tazawwaja faqad istakmala nisfa dinihi, atakayeoa au akaolewa hakika ametimiza nusu ya dini yake. Falyattaqillaha fi nisfi albaqi, basi ni kazi yake yeye sasa kumcha Allah katika nusu iliyobakia, ili awe ana dini kamili. Hii maana yake, ukiwa ni bachelor au bachelati, mwanaume ambaye bado hajaoa au mwanamke ambaye bado hajaoa, na dini yako bado hujafikia nusu ya dini, kwa sababu kinachokubusti from 0 mpaka 50, si ndio nusu? Kutoka 0 kutoka 0 mpaka 50, si ndio nusu hiyo? Kinachombusti mtu kikamtoa 0 mpaka 50 kidini ni kitu gani? Ndoa. Katika kusoma kwangu sijawahi kuona pahala Bwana Mtume kasema ibada fulani inambusti mtu kumtoa chini anafikia kiwango cha nusu ya dini, isipokuwa ndoa. Sasa wewe kataa kuoa, bado mpaka nijenge, mpaka nifanyeje? Au kataa kuolewa, bado utabakia tu sijui 1% au 2 au sijui 5, lakini nusu huna. Anaweza kaja mtu tukizembezembe kimaskhara akaoa kafikia nusu ya dini. Sasa Mtume anamwambia mche Allah katika nusu iliyobakia, uwe na dini kamili. Kishki TV, nuru ya dini yako.